Kati ya folic acid za njano na zile nyekundu, ipi ni nzuri na ipi na maudhi zaidi? Yaani kama wewe ni mjamzito, ipi tunashauri utumie sana? Naomba niliweke sawa ya kwamba kwenye fefo ndani yake kuna folic acid, yani kuna ferrous lakini kuna folic acid, ila kwenye folic acid kuna folic acid. Kwa hiyo huku unapata faida zaidi ya moja, leo kwenye folic acid unapata faida za kwenye folic acid. Tunafahamu ya kwamba hii ferrous ni madini chuma ambayo yanasaidia kwenye kuzuia hali tunayoita kitaalamu anemia, yani kumfanya mtu asipate changamoto ya upungufu wa damu, au kama alikuwa nao basi kuongeza kasi ya utengenezaji wa seli hizi nyekundu. Na cha muhimu ni kwamba folic acid ni kiambata muhimu au ni vitamini muhimu ambayo inahitajika kwa ajili ya mchakato wa kutengeneza seli. Na kumbuka, mama anapokuwa mjamzito, kondo linakuwa sana, mtoto anakuwa, kwa hiyo zoezi hili ni seli zinazalishwa nyingi. Kwa hiyo tunahitaji sana kiambata hiki au vitamini hizi ili zoezi litokee vizuri, kuepusha changamoto kama za mgongo wazi na vitu vingine. Kwa hiyo hii faida iliyopo kwenye folic acid pia kwenye fefo ipo, ila kwenye fefo unaongezewa faida nyingine ya kwamba unahepuka au unazuia changamoto ya damu kupungua kwa wale mama ambao wanakuaga na HB au kiwango cha damu kidogo. Kwa hizi nyekundu ndio fefo, ila hizi za njano ndio folic acid. Sasa kulingana na muktadha mbalimbali, daktari wako anaweza kukushauri utumie folic acid au utumie fefo. Yaani utumie ile moja au ile ambayo ina faida zaidi ya moja. Inategemea na yeye daktari ameona nini kwako mpaka akakushauri. Kwa hiyo sio jambo la kushauriwa na rafiki. Lakini sambamba na hilo, wapo ambao wakitumia labda folic acid wanapata maudhi fulani, na wakitumia fefo wanapata maudhi zaidi. Sio wote, lakini wengi wenye fefo huwa inawasumbua. Kwa mfano, kwenye folic acid kunakuwa kuna kichefuchefu, lakini kwenye fefo kinakwepo, na wapo ambao mpaka wanatapika. Kwenye folic acid kunakuwa kuna kukosa hamu ya kula, lakini kwenye fefo inazidi. Wapo ambao kwenye fefo choo kinabadilika, kinakuwa kabisa kina rangi kama cheusi, lakini kwenye folic acid hauoni. Lakini pia wapo ambao wanasema fefo inasababisha kiungulia sana, na mtu anayetumia madini haya basi tunashauri awe anatumia mboga za majani, asiwe anakula spice foods au vyakula vyenye gesi sana. Itasaidia kupunguza yale makwazo, na la muhimu zaidi ni kutumia vitu hivi baada ya kula, kwa sababu vinafanya upoteze hamu ya kula na kuvuruga tumbo kwenye mazingira fulani. Ukumbuke ya kwamba viambata hivi vyote ni muhimu sana. Inategemea na wewe ulivyoenda kwa daktari akaona indication ipi unastahili kutumia fefo au folic acid peke yake. Sasa wapo ambao wananiuliza ya kwamba folic acid unatumia baada ya muda gani? Yaani mimba ikiwa na umri gani ndio unatakiwa kuanza kutumia au kuacha kutumia? Ni swali ambalo nalirulisha kwako wewe ambaye umewahi kushika ujauzito. Ulianza kutumia folic acid mimba ilivyokuwa na umri gani? Weka kwenye comment hii tujifunze wote kulingana na uzoefu wako. Pengine na mimi nitajifunza wengi huwa wanafanyeje. Japo kitaalamu kuna namna ambayo sisi tunashauri. Comment yako ni muhimu ili nije hapa na darasa zuri zaidi. Ukisha makala na mwanamke mwingine utakomentisha sana, na hii ni Swahili Medics, jitambue, jitibu, jiamini.